ilikuwa siku 13, siku ambayo dunia inawatambua na kusherekea watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani kote, na inajulikana kama siku ya kimataifa ya watu wanaotumia mkono wa kushoto. Left handed. Matumizi ya mkono wa kushoto katika mambo mengi si kwa watu wengi, lakini tuna mchango mkubwa sana kwenye jamii. Leo ni tarehe 13 Agosti, siku ya pekee ambayo dunia inawatambua na kuwasherekea watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani, na inajulikana kama siku ya kimataifa ya watu wa mkono wa kushoto. Watu wanaotumia mkono wa kushoto si wengi sana, na ingawa wako wachache, mchango wao ni mkubwa katika jamii. Siku hii ilianzishwa rasmi mwaka 1976 na inatoa nafasi ya kuleta uelewa zaidi kuhusu changamoto wanazokutana nazo watu wa mkono wa kushoto. Katika ulimwengu ambao umeundwa zaidi kwa ajili ya watu wa mkono wa kulia, watu wa mkono wa kushoto wanakabiliana na changamoto za kipekee katika shughuli za kila siku, kama vile matumizi ya vifaa vya kuandika, vyombo vya jikoni na hata zana za kufanyia kazi. Mimi mwenyewe ni mtumiaji wa mkono wa kushoto, na kwenye kukua kwangu changamoto kubwa nilokutana nayo ni kulazimishwa kutumia mkono wa kulia, kitu ambacho hakikuwezekana. Kwenye jamii zetu bado tuna dhana potofu kuhusiana na swala zima la kutumia mkono wa kushoto. Ingawa kuna mabadiliko kidogo, lakini bado kuna watu wana imani tofauti na watu wanaotumia mkono wa kushoto. Ni miongoni mwa watu ambao wana sifa za kipekee sana katika jamii yetu, kwa sababu ni watu ambao kimsingi wanakuwa wamebarikiwa sana, kwa maana wanaweza kufanya vitu vingi sana tofauti na watu wengine ambao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kimsingi sema watu ambao wanakuwa wamebarikiwa na vipaji, kwa maana wana uwezo kufanya vitu ambavyo watu wengine wengi hawawezi kuvifanya. Inawezekana yakawa ni mazoea au binafsi ndivyo alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mwingine, mfano kwenye kuandika, anaweza akawa anatumia kulia, kaumbwa kawaida kutumia kulia, pengine akaja akapata emergency kaumia mkono wa kulia, kwenye kuumia mkono wa kulia akaanza kujifunza kushoto, akaja akaweza kuandikia kushoto, ikawa ndo mazoea moja kwa moja kutumia kushoto. Wengine wanavyosema unaweza ukute mkono wake wa kushoto ndio una nguvu kuliko mkono wa kulia. Mfano unakuta kila kitu anachokifanya yeye anatumia mkono wa kushoto. Lakini mkono wake wa kulia, hata kwa mfano ukimpa kitu lazima anatanguliza mkono wa kulia. Hawezi kutanguliza mkono wa kushoto. Kwa hiyo unakuta watu wengine wanasema huyu mtoto mkono wake mmoja ndio una nguvu kuliko mkono mwingine. Unakuta wa kushoto ndio una nguvu zaidi kuliko mkono wa kulia. Mimi binafsi nikimuona mtu anatumia mkono wa kushoto namchukulia kawaida tu, kwa sababu najua ni maumbile yake na sio dhambi wala kosa kutumia mkono wa kushoto, kwa sababu anakuwa amezaliwa hivyo hivyo, kwa maana anakuwa anatumia vile. Ni watu ambao wamebarikiwa na Mungu. Kwa nini? Cha kwanza ni watu ambao wanakuwa na akili sana hata mashuleni. Pili, hata tunaona wanaocheza mpira wanakuwa na talanta kubwa sana. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia bwana unaotumia mkono wa kushoto ni wachawi, sijui ni washirikina, huyo ana mawazo finyu. Kuna makabila mengine tofauti tofauti kwamba wanaamini kwamba mkono wa kushoto ni mkono wa kushikia vitu ambavyo si salama. Kwa mfano, ukienda toilet, ukienda msalani, makabila mengi yanaamini kwamba mkono wa kutumia msalani ni mkono wa kushoto. Zaidi ya changamoto wanazopitia, watu wa mkono wa kushoto pia wamejulikana sana kwa ubunifu wao wa hali ya juu, wepesi wa kuchanganua mambo na uwezo wao wa kipekee wa kufikiria nje ya mipaka. Watu mashuhuri kama vile Albert Einstein, Oprah Winfrey na Barack Obama ni baadhi tu ya mifano ya watu wa mkono wa kushoto ambao wameacha alama kubwa katika historia. Inakadiriwa kwamba takriban 10% ya idadi ya watu duniani ni mashoto. Hii inamaanisha kuwa kati ya watu 100, karibu watu 10 hutumia mkono wa kushoto zaidi kuliko kulia. Idadi hii inaweza kutofautiana kidogo kati ya jamii na maeneo mbalimbali. Siku ya leo ni fursa ya kutathmini tofauti huu na kuhamasisha jamii kuelekea usawa zaidi katika utengenezaji wa bidhaa na mazingira yanayozingatia mahitaji ya watu wa mkono wa kushoto. Pia ni wakati wa kusherehekea ubunifu na uthabiti wa watu hawa ambao mara nyingi wanakabiliwa na changamoto zinazoweza kuonekana kuwa ni ndogo, lakini zinaweza kuwa na athari kubwa katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo, tunaposherehekea siku ya kimataifa ya watu wa mkono wa kushoto, ni muhimu kutambua mchango wao na kuhakikisha kwamba dunia yetu inakuwa jumuishi kwa watu wote bila kujali wanatumia mkono wa aina gani.
Rukia Muhammad, Kasri la Kikeke, Crown FM. Haya, ukusema kama mashoto, Rukia, Rukia Muhammad mashoto. Nikaonea huruma, nita kusema Rukia Muhammad mashoto, Kasri la Kikeke. Au kusema na majirani kweli? Eh, hapana. Marehemu mamangu alikuwa anatumia mkono wa kushoto, mimi natumia mkono wa kulia, mwanangu wa mwisho mdogo mkono wa kushoto. Sasa hivi ndo naanza kumuelewa daktari ambaye tunaye hapa. Dr. Hanifa tuko naye kutoka Aga Khan. Dr. Kwa sababu alisema hivi vitu ni genetic, kutoka kwako nimeelewa hichi kitu sasa. Darasa kidogo kidogo linaanza kuingia. Linaanza kuingia. Hebu tuambie, una akili sana mkono wa kushoto? Hii ilikuwa ndo myth kwamba kweli watoto ambao ni left handed wanakuwa wana akili kuliko watu wengine wa kawaida. Lakini research ambazo zimefanywa looking at the utafiti kuangalia kabisa vile cells kabisa ndogo ndogo katika ubongo na kweli hiyo kuwepo, bado haijaweza kuconclude katika hicho, lakini kuna vitu ambavyo clearly watu wa kushoto wanakuwa wako better, na hiyo moja wapo ni katika sports. Okay, lakini pia creativity ubunifu imeshaoneshwa imethibitishwa kabisa. Lakini na kwenye hiyo hiyo point ni ongezee labda kwamba unapokuwa una kitu chochote ambacho kinakufanya kwenye jamii uonekane kama upo tofauti, kama kibinadamu unakuwa una develop, unatengeneza mbinu za kuweza kufit kwenye jamii. Kwa hivyo actually tunachokiona medically ni hicho, kwamba hawa watu kwa sababu already ni nini ndogo, alafu wana changamoto, watu wanaangalia vibaya, wanadhana fulani tofauti. Yeye inabidi kwa mfano desks zote za shule huwa zinatengenezwa for right handers. Yeye inabidi adapt to kile kitu, umeona? Kwa hivyo anakuwa more creative kwa sababu anahitaji kubuni mbinu. Exactly. So this is actually kinachowasaidia hawa left handers even in society kuonekana kwamba they are better than our right handers, kwa sababu they actually wanahitaji kufanya ubunifu zaidi kuweza ku live katika yale mazingira na kufit. Kwa hivyo hii kweli kama tunavyosemaga, hata wagonjwa wanaopata stroke kwa mfano, akiwa hawezi kutumia ule mkono, anapelekwa kwenye mazoezi ya kuanza kufanya ule mkono ufanye nini? Ufanye kazi. Kwa hivyo hawa wanakuwa wana extra exercise kuliko mtu mwingine ambaye ashazoea desk iko right hand, kaa iko right hand, kila kitu iko right hand. Kwa hivyo yeye hatumii extra energy kwenye brain yake na kuidevelop, kuizidisha zaidi. Lakini daktari, that's where mtoto ambaye achana na hawa mashoto by default, labda alipata tatizo ndio ikabidi ajifunze kutumia mkono wa kushoto. Kuna yule mtoto tangu una mtoto anaweza ana develop zile sense kwamba ashike kitu, unaona kabisa kwamba yeye ni mashoto, ni upande wa sana sana mkono. Yule mtoto amekuja kwenye ulimwengu, upo kila kitu. Mimi naamini mtoto yote kila kitu anajifunza. Sidhani kama kuna swala la kufit in, kwa sababu ukichukua mtoto aliye mwenye kuweza kutumia upande wa kushoto na kulia, ukiwa uweka sehemu moja, ni position tu za mkono, bila kuambia kwamba dunia imetengenezwa 90% kwa ajili ya upande wa kulia, bila kuambia ni technique tu. Na ndio maana tunaona hata mtoto kabla hajatambua ni kushoto kulia, mara nyingi wanapenda kutumia mikono yote. Ndio mama anakuambia hapana, ukimsalimia mtu mpe mkono wa kulia, chakula siupo, si ndio? Oh, ni kama kuna sehemu unatubania hapo kwenye kakona. Tukubali kwamba imetubidi. Katika utafiti kwa kweli hicho kitu hakuna. Hatujaweza kuprove mpaka sasa hivi, na kumekuwa na utafiti mwingi tu kuhusiana na hili jambo, na clearly conclusion ni kwamba hakuna yani hana akili zaidi. Hakuna uhusiano wa mkono kushoto. Ndio. Mimi kitu ambacho nataka kujua, kitu gani kinatokea kwenye ubongo wakati mtoto anatumia mkono kushoto na mwingine anatumia mkono kulia? Ndio. So kitambo, hata sisi kabla utafiti haujaanza, kwa sababu kikawaida brain yetu ilivyokuwa formed ni kwamba ukitumia mkono wa kulia, ile dominant sijui kwa Kiswahili tutaisemaje, lakini upande wako wa ubongo ambao unaofanya kazi zaidi ni upande wa kushoto. Na hata mkiwaona hata wale wanaopata stroke, akiwa na stroke upande wa kulia, athari iko kwenye ubongo wake upande wa kushoto. So actually miili yetu iko opposite. Okay, so unapokuwa wewe ni lefty, tulikuwa tunaamini kitambo kwamba lefty wote
dominant side yao ya brain ni upande wa kulia. Na of course kuna vitu ambavyo ubongo unafanya vizuri zaidi upande wa kulia. Kwa mfano, art, creativity, sports, ubongo wetu upande wa kulia iko dominant kwa hivyo vitu. Okay, lakini baadaye utafiti umekuja kuonesha kumbe only 30% ya hao ambao wanatumia mkono wa kushoto, 30% tu wanaotumia upande wa kushoto ndo upande wao wa kulia ndo dominant brain. Dio, actually 70% yao wanakuwa kama yule yule ambaye anatumia mkono wa kulia kwamba brain yake dominant inakuwa ni left side. Umekuja na zile mashine zako tu. Mimi naomba kwa kistadi. Kwa sababu kuchora na chora. Creativity mnaona. Nahisi kabisa ubongo huku mwingi sana. Dr. Hanifa, lakini changamoto ambayo watu wengi wanatumia mkono kushoto hasa watoto wanapokuwa katika jamii zetu hizi, acha na mataifa yaliyoendelea. Kulazimishwa, tumemsikia Taruki akisema kwamba wakati nakuwa na lazimishwa kutumia mkono wa kulia kwa sababu ndio jamii inataka hivyo. Kuna athari gani ya kumlazimisha mtoto kutumia mkono wake wa kulia wakati amezaliwa anatumia mkono wa kushoto? Kwa hivyo kwanza psychologically unakuwa yule mtoto unamfanya ajihisi kwamba ana upungufu. Kwa hivyo hiyo kwanza psychologically inamwathiri yule mtoto, constantly yuko kwenye stress. Na why siwezi? Mwalimu analazimisha nifanye hii lakini nashindwa, why? So napungufu, you see? Kwa hivyo ile already inamfanya mtoto, unamwathiri psychologically na inaweza kumrudisha nyuma step katika development yake. Lakini pia especially kama hawa ambao already dominant brain ni right, alafu unamforce I use right hand, unampunguzia capacity yake, uwezo wake kwa kufanya vile. Okay, kwa hivyo ushauri mkubwa na take home note kutoka leo ni kwamba tusiwalazimishe. In fact, nadhani Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu inafaa kuweka kabisa taratibu. Na nadhani wizara imeshaanza rare diseases. Hizi ni part of the rare diseases, 10% only dunia nzima. Ugonjwa tayari. No, sorry, not disease. Rare, hii sasa itakuwa ni rare talent. Sorry. Nisikuweke kwenye disease na tukae nikosea kusema disease. Sio kama disorders. It's not a disorder. Sema tu ile kwa sababu ni watu maalum. Ndio, watu maalum. Kwa hivyo inabidi pia wae na vitu vyao maalum. Shule wae wanaangalia hivi vitu na tusiwalazimishe watoto. Lakini at this same note niseme kwamba yes, kuna watoto ambao ni kushoto lakini wanaweza kuwa trained kutumia mkono wa kulia. Kutumia mkono wa kulia. Na wengi wanaofaidi kwenye hilo ni hao ambao dominant hemisphere yao ni already ya kushoto kama watu wengine wanaotumia right handed. Lakini it's training, sio kuwachapa, kuwakemea, kuwa nini, hapana. Kuna watu ambao yes. Nadhani yes, hicho kitu Salim kwa sababu pia ukiachana na jamii inavyotaka na hata mafundisho mengi ya dini yanafundisha mkono wa kulia kwenye vitu vingi. Ukitaka kuingia holy area kwa maana eneo takatifu, uanze kuingia na mkono mguu wa kulia. Ukitaka kula ule na mkono wa kulia. Ukitaka kusalimia mkono wa kulia. Hata maandiko matakatifu yanasema wakati Yesu anapaa anasema anapaa na kwenda kwa baba yangu kuketi mkono wa kuume. Akimaanisha mkono wa kuume ni mkono wa kulia. Mkono unaotoa baraka pia ni mkono wa kuume, mkono wa kulia. Nadhani hiyo pia imeleta hiyo nadharia kwamba mkono wa kulia ndio kitu chenye au kiungo chenye thamani zaidi ukilinganisha na mkono wa kushoto. Ndio maana kumekuwa na hayo madhara ya kulazimisha watoto watumie zaidi mkono wa kulia. Kwa anachokisema daktari hapa kwamba waache kuwalazimisha kutumia mkono huu na kuwakataza kwa kuwachapa baina yake kwa wafundisha ni kitu kizuri zaidi. Kwa sababu hakuna ubaya wowote kutumia ndiyo mkono wa kushoto. Hamna. Kwa sababu hamna. Kuna hizo dhana za kusema unapotumia mkono wa kushoto una tatizo au unatumia mkono ambao hautakiwi kibinadamu kutumika, mkono haujaumbwa kutumika. Na nasalimu watoto wadogo wanachapwa kwenye daycare, wanachapwa kwenye hizi preschools. Sasa ni mpaka mtoto aje aweze kukuambia mama, madam au teacher fulani ananichapa, inakuwa tayari kama anavyosema ni kumwathiri mtoto. Unashangaa mbona mwanangu amebadilika. Kwa mpaka uje uchunguze kwamba mtoto, kwa sababu unapompeleka mtoto shule ya primary ni ngumu sana mwalimu kudili na mtoto kwa nini anatumia mkono wa kushoto. Lakini huku mwanzo ndio tunaona watoto wanachapa, tunarudia na alama za rula. Lakini wazazi wengine wanaenda kumwambia walimu kwamba jamani nataka naomba mnisaidie. Hiyo nayo ni shida nyingine. Japo hii kawe kama wito, mzazi una haki ya unapompeleka mtoto wako shule kutoa ile maelekezo. Toa taarifa. Mwanangu hata kama ataandikia mguu
ni vyema nikapewa taarifa kwanza, alafu mimi ndo nikawaambia muendelee kwa kumkataza au mumwache kama alivyo, kwa sababu kama daktari anakuambia sio tatizo, sio ugonjwa, sio ulemavu, then why not? Daktari, mimi na swali lingine hapo. Nchi kama za Marekani au sijui kama Ulaya wanafanya hivyo, magari yao mara nyingi yapo upande wa kushoto, ile sterling. Na nchi zetu za Kiafrika nyingi magari yapo kulia. Nategemea ukoloni. Zaidi. Sawa. Kwa mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto, si ndio? Na anatumia right hemisphere kwa maana hiyo, na akiendesha gari ambalo liko upande wa kulia, inamletea shida yoyote? No. So kama nilivyokusema, una train your brain kuzoea kile kitu. Kwa hivyo mwanzo kunaweza kuwa kuna ugumu kwa hao ambao wana dominant right tu. Ehe, lakini sio ugumu wa kusema eti kwamba kiasi cha kwamba ashindwe, hapana. Hakuna shida hiyo. Shida ni kwamba tu dunia iko mostly right oriented, especially Tanzania tuseme. Lakini hamna shida ya kiasi hicho. Uzuri wa brain yetu, tunasema brain ina elasticity. Yaani ndio maana hata sehemu moja ikifa, nerves zingine zina grow around ile sehemu ambayo ilikuwa ina shida, zinaenda ku supply tena sehemu hile. Ndio maana hata kwenye natoa mfano wa stroke kwa sababu ndo the thing ambao watu wengi wanajua. Ndio maana hata kwenye stroke ukipata hata ulemavu wa mkono huo, baada ya muda wa mazoezi unaweza tena kuanza kuutumia pole pole. Ni kwa sababu ya hiyo tunaita brain elasticity. Brain yetu ina uwezo huo wa kujijenga na repair. Na nafikiri kwa mfano wa kuendesha gari ambao umetoa Temi ni jambo rahisi. Mimi nakumbuka nilishawahi kuendesha gari kutoka Uingereza mpaka Ufaransa, na nazunguzia ukoloni, francophone nyingi, nchi nyingi ambazo zilitawaliwa na Ufaransa zinaendesha gari upande wa kulia au kushoto. Kwa hiyo nilikuwa naogopa sana, nikiwa na wasiwasi kwamba pengine nikiingia katika nchi ambayo inaendesha upande mwingine nitashindwa kuendesha gari vizuri. Lakini kama anavyosema dokta, ubongo wetu unanyambulika. Nilipofika tu barabara ya kwanza ya pili nikajua niko wapi, na nikawa najua kwenye kona unakati wapi na roundabout unakati wapi. Lakini sasa hiyo Salim, sorry, niongeze. Salim, wewe unaongelea hizo sehemu ambazo zina order. Sasa try that in Tanzania. Ambapo bajaji imekuchomekea huku, bodaboda imekuchomekea huku. Uone. Lakini doctor, swali la msingi ambalo nadhani ni utatusaidia leo, ni inakuwaje mtu anazaliwa anatumia mkono wa kushoto? Yeah. Kwa hivyo mpaka sasa hivi hatuna majibu 100%, lakini upande wa genetic upo, wa kurithi upo, ambao around 20-25, asilimia 20-25 iko kwamba ni genetic. Lakini pia kwenye hiyo yani inaweza kuwa wazazi wote wawili kwa mfano ni washoto, lakini bado wakazaa mtoto ambaye anakulia. Kwa hivyo bado hatujaweza pia kuonesha kabisa zinarithiwa kwa trend hipi. Lakini hiyo ipo. Lakini pia kuna factors nyingi ambazo tunaona zinachangia, ambazo mpaka sasa hivi hatujaweza kusema 100% ni hichi. Kwa hiyo tuseme tu ni kitu ambacho bado kina sintofahamu. Ndio. Hata sisi baina sisi madaktari pia iko hivyo. Umesema mara nyingi wanasema ni ubongo na mkono ni kama vile kushoto na kulia. Ndio. Unapokutana na mtu anayekutumia mashoto, hana nguvu kabisa kwenye ule mkono wa kulia, hiyo ni nini? Yani unakuta mkono wake wa kulia hawezi hata kunyanyua ndoo ya maji. Lakini huku anaweza kunyanyua kitu chochote na kufanya chochote. Hapo nafikiri tatizo kubwa zaidi. Yeah, so hiyo itakuwa kwa just ile overview ni kwamba tunavotumia kitu ndo tunaujenga nguvu. Usipotumia kitu, ndo maana hata wagonjwa wanaulala, baada ya muda unaanza kuona miguu yao imeanza kukonda. Hawaitumii ile misuli yao. Kwa hivyo mwili, siku zote mwili wetu umejengwa hivi. Tunapokuwa tuna uhitaji mwingi, ndipo supply inakwenda nyingi. Yes. Kwa hivyo mwili ukishaona tu kwamba huyu mkono hautumii sana, basi mwili pia haufocus kule. Una focus kwenye ambacho kinakuwa activated continuous. Okay. Umeelewa? Nime struggle sana kupata kabisa nguvu mkono wa kulia. Ndiyo. Kwa miaka mingi. Ndiyo. Nilikuwa hata nikila tu chakula kile kijiko nilikuwa natetemeka. Kwa hiyo baadaye nimekuwa nikabadilisha mazingira ya maisha, nikaanza kufanya mazoezi. Nikajikuta nikishika vile vyuma vidogo, huku naweza kufanya chochote. Huku natetemeka. Kwa hiyo gym trainer moja akanambia, sasa ili mikono yako itaende sawa, usibebe chuma kimoja kimoja, tumia ile barbell.
kuonekana na uwezo sasa kunyanyua pamoja. Kwa baada ya kama miezi miwili ya kufanya zile training, ndio leo naweza sasa kufanya kitu na mkono. Ila nilikuwa natetemeka kabisa. Hata mikupiga push up, lakini baada ya kufanya hiyo ya chuma muda mrefu. Ndio nimeweza kidogo pia ilinisaidia. Na nadhani hapo niongezee kwamba hii ndio maana tunasema kila kitu tunaweza kujifunza. Kuna wale wanao special talents, lakini kila kitu kama binadamu tunaweza kufanya mazoezi. Kwa hivyo tuendelee kwa encourage pia Salim watoto. La mwisho kabisa. Yeah. Miongoni mwa wachezaji wakubwa kabisa duniani, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi ni watu ambao wanatumia miguu yote miwili kwa ufasaha. Japokuwa mguu yao mmoja wapo ina nguvu. Mfano Messi mguu wake wa kushoto una nguvu zaidi. Ronaldo mguu wake wa kulia una nguvu zaidi. Lakini ana uwezo kwa ufasaha kutumia miguu yote miwili. Ina maana anaweza kucheza pande wa kushoto na wa kulia. Watu wa namna hii na kuwaje? Kama tulivyosema, wamejizoeesha, wametrain. Lakini umeniletea fikra pia nyingine, kuna watu ambao pia brain zao zipo pande zote. Pande zote mbili. Hawa ndo clearly sasa hivi tunaoneshwa neurologically kwamba wana issue katika kujifunza na katika kusoma na katika ku develop. Kusoma kwao shida. Ndio. Yaani kuwa wafaulu tuseme katika shule. Hao watu ambao bongo zao zote mbili zina nini? Kuna hicho kitu ambacho kimeonekana. Na watu wengi maarufu hawasomi. Sasa hiyo msijui. Hiyo ni nafikiri bongo ile kilo cha vizito au viko balance. Sasa kwa hii ndio mwisho kabisa na sauti. Hii sauti yangu ni ya kushoto au ya kulia? Ya bongo kushoto. Kwa sababu bongo umezidi kulia. Lakini alichokisema daktari, nilikuwa naangalia hapa moja ya mtandao wa healthline.com, unasema upande wa kushoto ndo unadili sana na verbal kuzungumza language. Unadili sana na upande wako wa kushoto wa ubongo. Kwa hiyo ni upande wako wa kushoto Salim. Ule unahifadhi lugha sauti. Kuzungumza kushoto huku kwenye kufikiria yule Salim nguli ni kushoto. Hata upande wa kushoto ndo unadili na logic, mathematics. Yes. Na thinking. Yes. Hiyo sawa ni kudeal. Inapotoka sauti yako inatokea kushoto au kulia? Kwenye koo. Ni basi hiyo. Si ndio verbal wakisema verbal ina maana? Hamna bwana. Salima kisasi kuchanganya. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.